Mwanariadha wa mbio za marathon aliyevamiwa na kujeruhiwa na kiboko mjini Nyahururu hivi majuzi, sasa anataka fidia. Edwin Mokua mwenye umri wa miaka 28 anauguza majeraha ya mkono na mgongo katika hospitali ya rufaa Nyahururu baada ya kuvamiwa na kiboko alipokuwa akijiandaa kama akifanya mazoezi ya kusafiri kwenda Uturuki kushiriki mbio za Izmir Marathon. Mbio hizo zinatarajiwa kufanyika Jumapili hii. Mokua amesema kuwa majeraha aliyoyapata yamemwathiri pakubwa na hataweza kushiriki mbio hizo. Hivo. Sina kuna. Kai nini ya KWS hata nayo inastahili. Kwa sababu hivi vimefanyikana sana. So mimi ningeiomba nikombeshie tu kwa sababu mimi ni mwanariadha. Mimi nilikuwa na safari nilikuwa naenda. Hii ni matayarisho, nilikuwa na tayarisho ya mwisho.